Kwa jina naitwa Fatuma Juma Hamis, kutoka wadi ya Tibirinzi, jimbo la Chake Chake. Kuhusu tukio la mtoto, alinifuata mama mzazi kama nikiwa diwani wa wadi kwa mashirikiano ya mtoto wake aliyoatiwa kwa wanaume watano ambao wamemfanya nyuma kimaumbile. Kama ni diwani walihusika kwa changamoto hizi ambazo zinanihusu, nikamsimamia kumwelekeza, nikapata vyombo husika ambao wanahusika, nikawaelezea na kuwakabidhi kama diwani. Mama wa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7 ameelezea kusikitishwa kwake na jinsi alivyogundua kuwa vijana watano kwa nyakati tofauti walivyokuwa wamejenga tabia mbaya ya kumlawiti mtoto wake wa kiume. Kulia tukio hilo, mama wa mtoto huyo mdogo ambaye jina tunalihifadhi amesema alipomuona mtoto wake amebadilisha tabia na wakati mwingine kushindwa kukaa kitako na kuishia kulala kifudifudi, ndipo alipofanya mahojiano naye na kuwa chanzo cha kugundua unyama huo aliokuwa akifanyiwa mtoto wake. Kwanza amezoifika kimwili, halafu macho yake amekuwa mekundu sana na ukaaji wake si wa kawaida. Ila nikimuuliza una tatizo asema hana, umepigana huko nje? Sijapigana. Mbona macho mekundu hivyo? Asema hana jambo lolote, hajapigana, hajafanya chochote. Angalia hata ile kukaa vile anavokaa, hakai uzuri, alalia mito. Sasa nikamwambia wewe una tatizo gani? Asema hana kitu. Nikamwenda naye mpaka chumbani kumwangalia, kumfunua tu nyuma maumbile yake kunafunuka. Uko wazi hadi ndani unakuona. Nikamchukua na nikaenda naye kwa jirani yangu siku ule ule, nikamuonesha, nikamwambia mwanangu kwenye hali hii. Akamwambia basi fanya kusukuma kama unakunya. Akafanya vile kufanya vile tu ponzi, basi akatoka mavi na vifunza. Ndio hapo nikakimbilia hospitali. Baadhi ya wanaharakati wa kupinga vitendo vya udhalilishaji wanawake na watoto kisiwani Pemba. Mimi kwa jina naitwa Tatu Abdalla Msele, ni mwanaharakati wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Kama tumelipata, lakini leo kwa sababu ya kulipata tu nikawa nimekutana na mama moja kwa moja. Kwa hiyo nikataka kujua mama yeye amelibaini vipi hili swala, lakini akanieleza jinsi alivyolibaini. Lakini kwa bahati niseme kwamba huyu mama yeye pia tukipata wamama kama hawa watakuwa wanatusaidia, kwa sababu yeye baada ya kulibaini tu, ingawa alishapata changamoto kwamba tuliache itakuwa aibu na nini, lakini yeye mwenyewe akaamua kwenda nalo kufuatilia. Kwa hiyo ni hatua nzuri kwanza kwa huyu mama, ameenda dawati, akatoka dawati, akaenda kituo cha polisi, karudi kituo cha polisi, anatafuta wanaharakati, yeye mwenyewe anatafuta namna gani ili aweze kupata haki ya mtoto wake. Mimi jina langu naitwa Fatia Musa Saidi, ni mratibu wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA kwa upande wa Pemba. Na kwa kweli nimepokea ili tukio kwa masitiko, ambapo mama mzazi wa huyu mtoto alifika katika ofisi zetu kwa kuona kama sisi ni wanaharakati tunaweza kumsaidia. Alifika katika ofisi zetu akatueleza kazi ya mtoto wake, na kwa hatua za awali sisi tulimpa ushauri na saha, tukampa ule mori wa kuweza kuisimamia na kufuatilia kesi yake, ingawaje yeye mwenyewe alikuwa na wasiwasi, lakini nikamueleza tu kwamba kwa tukio lilivyoripotiwa na hadi sasa wakati ulivyo, inaonekana kwamba bado polisi wako katika hatua za upelelezi, kwa hivyo ni mapema sana kuweza kusema kwamba kesi yake ina walakini. Na hata kama kuna changamoto kwamba kuna baadhi ya kesi wazazi hawataki kutoa mashirikiano na wengine hawendi kutoa shahidi mahakamani, pamoja na kwamba tumefanya jitihada kubwa za kuelimisha jamii kuhusu kwenda kutoa shahidi mahakamani, kwa sababu hakuna hatia bila ya ushahidi, lakini bado inaonekana kwamba kuna changamoto. Kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Richard Mchomvu, amekiri kutokea kwa tukio hilo na kwamba tayari wamekwisha kuwakamata watu watatu, huko jitihada za kuwasaka wawili waliosalia zikiwa zinaendelea kuwatafuta. Akilalamika kwamba na mtoto wake wa miaka 7 amekuwa akifanyiwa mambo ya ovyo na vijana wanaoishi majirani na hapo kwake, na katika hilo amewatambua watu hao, vijana hao ambao walikuwa wanafanya na vijana hao walitajwa na vijana wake, mtoto wake wa miaka 7. Kwa hiyo tulifanya juhudi tarehe 15 tukafanikiwa kukamata baadhi ya vijana hao waliokuwa wanatuhumiwa. Lakini pia tumeendelea na mambo mengine ya kiupelelezi kabla. Nikiripoti kutoka hapa Kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.